Pili, kuwepo hapa za hivi karibuni ambazo zinaendelea kuunga vichwa vya habari na kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na mchungaji mmoja pale Kilifi anayejulikana kama Pastor Paul Mackenzie. Habari hizi bado zinazidi kusisimua huku zikiacha Wakenya wengi vinywa wazi. Hainuliwe Yesu, mara yu furudi. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu hapa ndani ya Conference Vibes, tunakuomba kwa heshima uweze kusubscribe ili ukuwe mtu wa kwanza kupata habari hizi na makala kama haya pindi tu tunapoyaweka pale kwenye mitandao yetu ya kijamii. Vile vile utakuwa na uwezo wa kusupport kijana wenu hapa Mr. Vibes Kenya, mwandalizi wa makala haya. Mnamo mwaka wa 2015 Paul Mackenzie alikuwa akiishi Migingo, ambapo mwaka uliopita aliweza kuhama kuelekea msitu wa Shokahola. Hii ni baada ya vuta ni kuvute ama kutoelewana kwake na shule jirani. Haya ni maoni ya mkaaji mmoja aliyekuwa jirani wake Pastor Paul Mackenzie. Bidi ya hame aende huko kwenye alinunua shamba huko masehemu inaitwa Shokahola, ni mbali kidogo na hapa. Jirani huyu anaendelea kusisimua huku akisema kwamba alipoelekea pale kwenye msitu wa Shokahola, wafuasi wake walianza kumfuata mmoja baada ya mwingine, huku wengine wakizidi kuuliza wajirani alipoelekea mchungaji wao Pastor Paul Mackenzie. Kwa wafuasi wake walianza kuenda mmoja mmoja, maana wengi walikuwa huko lakini wenyewe walikuwa hawajui yako huko. Walikuwa wanatuuliza sisi kama alihamia. Meneja mkuu wa Mayongo Rescue Center Helen Mwikali akizungumza na vyombo vya habari amesema kwamba ni kuchelewa kwa serikali kushughulikia jambo hili, kwa kwamba aliweza kufahamishwa na polisi na amekuwa na kesi kotini kutoka mwaka wa 2017, ambapo takriban ya nusu ya watoto aliyokuwa amewaweka pale kwenye Mayongo Rescue Center waliweza kufariki moja baada ya mmoja. Mani, government bado imelegea kimpango, sababu hii kesi ya Mackenzie nimekuwa nao tangu 2017. Nilikuwa na watoto 43 katika children's home na 30 katika rescue center. Katika watoto wote 73, baadhi yao watoto ni kama a half of them wamefariki. Baadhi ya watu waliojitokeza baada ya habari hizi kugonga vichwa vya habari wamesisimulia habari za vilio na za uchungu mwingi. Mkaaji mmoja ambaye aliweza kupoteza wapendo wake miaka miwili iliyopita aliweza kufika maeneo haya ili angalabu aweze kuona kama atapata kuwapata wapendo wake. Nimekuja kutafuta familia yangu ambayo ilipotea kwa hii kanisa ya Mackenzie takriban miaka miwili, na nimekuja hapa nikiwa na wiki moja, naelekea wiki ya pili sasa nikiwa hapa. Tuliweza kwenda hospitali, tukaenda JCC, pia tukaenda mpaka mochari, na tukuweza kwenda kambi ya watoto kozio sijui hata iko. Khalid Hussein kutoka shirika moja lisilo la kiserikali ambalo linajulikana kama Aki Africa amesema kwamba shamba hili ni la takriban ukubwa wa eka 800. Hivyo basi anaomba uchunguzi wa haraka uweze kufanyika ili waweze kusaidia waliozikwa na marafiki kupata wafu wao. Hivyo basi amesema kwamba kuna uwezekano mkubwa wa watu wengi kuweza kufukuliwa kutokana na mashimo yale. Hivyo basi anaomba serikali kuharakisha kwenye shughuli hii. We are appealing for more support, particularly in the interior. This is an 800 acre piece of land ambapo haya mambo yalikuwa yakifanyika, na hadi hivi sasa kuna wengi ambao maisha yao yako hatarini. We need the police to come quickly so that we can rescue others who are here. Huku uchunguzi ukiendelea kufanyika, takribani ya mili 39 imeweza kufukuliwa kutokana na makaburi haya. Maswali ibuka ni kuhusiana na jambo hili. Ni mafunzo gani ambayo Pastor Paul Mackenzie alikuwa anayafunza, na ni nguvu gani ambazo Mackenzie alikuwa akizitumia ili kuweza kuweka watu hawa bila kukula na wao kumwamini? Leo ikiwa siku ya hine ya uchunguzi kufanywa na kufukuliwa kwa mili, ni matumaini yetu kwamba kwenda mbele
watu wataweza kujifunza mengi kuhusiana na jambo hili ambalo ni la kishetani ambalo limeweza kutokea pale Kirifi. Ni hayo tu kwa sasa. Jina langu ni Mr. Vibes Kenya, mwandalizi wa makala haya.